their own. So it's not in my place to judge ya kwamba Almasi mambo yake hayamwendei vizuri. Because hata mara mwisho nimeongea na yeye ni kitambo sana. So I don't know what life he's living. I don't know why he's doing what he's doing. If it rubs you the wrong way, then I mean you just have to deal with it. Kila mtu ako na maisha yake. Tuseme ni wewe binafsi, wewe kama mzazi, eh? Kwamba huyu ni mwanako. Je, unakubaliana na hayo ama vipi? Mimi wacha tu nitanini. Mimi nitaelekeza tu mtoto wangu. My last question goes to his brother. Tunajua kwamba umekuwa kwenye industry ya uigizaji, and most of the people really wanakutambua sana. Labda tu kuna watu wanajiuliza, ameenda amekuwa kwenye redio. Labda tu ni nini ambayo so far unafanya kuhakikisha kwamba wale wa upcoming, upcoming watu ambao wako kule wanataka kuingia kwenye sanaa ya uigizaji wanapata pia fursa, ama how do you nurture them so far? Mara mingi nakutana na watu wengi sana. Mimi sana nikiwa natoka redioni kama saa nne, utapata kuna watu ambao wananingoja pale nje. There are so many youths who just want to venture out and have their talents, you know, showcased and seen. So I sit with them, I talk with them, I go to schools, I go to colleges and just encourage them and talk to them. Kuna wale ambao unafanya videos nao, you know, akinitumia content yake na nzuri, I will be part of it. I have been doing it with Tarel Humphrey, ambaye pia amefanya na Awinja, ile show yao ya Ushago. So I also work with those people so that their talent is out there. And just to give them a word of encouragement, to see what they do, to correct them where they're not going right. Hizo ndo vitu nafanya vitu mingi sana, because I meet a lot of people and I do a lot of things with them. Kidogo tu umesema kwamba una consider sana hawa wasanii. Kidogo tu tunajua kwamba ulikuwa kwenye Citizen pale na ulikuwa na kipindi yako, and the other pia tuliona Machachari. One of the concern ambayo pia watu wamepata ku raise sana, wanasema kwamba Almasi amepata kugeuka sana. Sasa hivi mienendo zake kwa kweli si ile ambayo watu walikuwa wakiona akiwa mdogo. Wewe maoni yako unaweza toa ni yapi? Nani huyo? Almasi. Almasi. Almasi ni yule alikuwa kwa Machachari. I think to each their own. It's not in my place to judge. I will do what I feel is right for me, what I feel is right for, you know, the society. Mimi nitafanya mambo yangu, kila mtu to each their own. To each their own. So it's not in my place to judge ya kwamba Almasi mambo yake hayamwendei vizuri. Because hata mara mwisho nimeongea na yeye ni kitambo sana. So I don't know what life he's living. I don't know why he's doing what he's doing. If it rubs you the wrong way, then I mean you just have to deal with it. Kila mtu ako na maisha yake. Tuseme ni wewe binafsi, wewe kama mzazi, tuseme kwamba huyu ni mwanako. Je, unakubaliana na hayo ama vipi? Mimi wacha tu nitanini. Mimi nitaelekeza tu mtoto wangu. Wewe uko na wangu. Mimi niko na wangu. Hakuna mtu ananielekezea wangu. So mimi nitaelekeza wangu, yeye mtu anamuelekeza endelee tu kumuelekeza. Just like I say to each their own. It's not in your place to judge, useme mienendo ya huyu mtu iko hivi, mienendo ya. You know we are in the entertainment world. Na kwenye entertainment kuna watu wanaishi maisha nyingi, maisha tofauti sana, you know. That is just what entertainment is. Whether it is here in Kenya, it's all over the world. Kila mtu ako na mienendo zake, everyone is cultured differently. So, wacheni tu watu waishi maisha zao. Let people live their lives. Bora hani. Hata wewe unaishi yako na hatujui. Na hatujui. Exactly. All right, so guys, I think. Ati. Umekuita Kingori. Really, girl? Really? No, he's my boy, but I mean, the resemblance. Ubina ni shazo, hey, yuni kawaii. Ubina ni saju jina. Kiori. Anyway, mtu wa maita chepukizi Churchill. So, you know. Yes, mama, the last question. Okay, I'm asking you about Mr. Right. Mm. Those drama we see there, they really are now on the plan. Really? Really again? Really? Ni kuaribia token ni pangi. Ni yani kani sime, wow! Taka ude mashautie ule, atoe ule wig. I think I'm at a place in my career whereby I'm very interested in what I do, and Will brother will tell you, we are very close, and people will tell you. Mi si mtu wa unasikia kuna siku mliniambia ati I'm the most boring person to interview because there's never ufunika atakwambia naishi hakuna kitu cha kuniuliza. Life yangu ni sitaka kuna ka opposition what si tolerate na siwezi kapale kupanga. Mi ningeni shike mic, I'm like, haya Diana, let's do this. So if kama timu yangu upanga,
God forbid, nisijue. Wanna get? But are you not entertained? It's the biggest reality show right now in East Africa. So you love the show? So you consider to go show mami? Ukasa ku overthink. But I would allow you. You're a lady. Ladies, you're allowed to overthink at times. But usi overthink show. Kato sa enjoy show. Ikasa si tuseme hii wale nisho sime. Umsi eme rap sana. Waluya wajui ku rap. Uya lipangwa. You get point, mama? So just enjoy the show. But I also thank I want to thank the millions of Kenyans, actually South Africans who watch Mr. Right, and things are working out well by because of you guys. Mr. Right will actually be going for another probably 2 or 3 years, so that means the success on it. So God is in charge. Abaddon. How does it feel working with eh? Hakuna challenge. Why should there be a challenge? Challenge ni nyinyi wenye mmetry kupush agenda yenye iko. I am very morally upstreet, same as Diana. Some of us live by values. See, because we have good chemistry doesn't mean that there should be anything sinister behind the scenes. There is somebody's wife, there's somebody's house. Bahati is a man like me. The worst tears of any man is a man who you've touched his wife. That's a curse. True. Wewe una mingi. Na zake zote ni za mwisho. Ni za mwisho. Sawa sana, eh? David we must understand our culture. Kenya, you see, Kenyans we are promoters in quotes. Kenya is a springboard of talent. Awasi, huu mtu wa ameno, dorime, alifanya hiyo ngoma. Kanti ya kwanza kuja perform ni gani? Kenya. Una get? Na alimbe ngoma kama mara nne juu kwa na ngoma ingine. Una get? Nani mingine? Huyu wa Terminator. Mm. Do international, because I think that may come juicy. Yeah. So we are a spring of talent. You have to come and test us first. Yeah. You get? True. So Pia, the only thing that lemea Kenya is, I want one day Major, literally Major afanye, and it's my wish and prayer. Major acha seme leo tumkutana Nyayo. Na tujaze Nyayo. Na Major acha pe show kwani Major na ngoma ngapi? And ili performance almost 3 hours. Yeah. Sindio Major peke yake. Una get? See, maybe I think my fellow artists can tell me, Kenyans at times we get too familiar with us. So na fwereke na konga ne. Kuiva. Bona nilipe 3,000 kuona stand-up comedy of Feneke. Ndiyo unakubali mini mfani. Seri ujakata. Forget. So maybe, I don't know. Juva, little brother, I don't know what I'm saying. What's up? Inasemekana kwamba wasanii wengi wa nje wanakuja kuchukua pesa hapa Kenya, lakini wa Kenya watoki nje ndio kuchukua pesa. Tuko na YouTube na tuko na nyinyi. Tutaone atu hapa na tuwasikizie hapa. I mean if it's 72,000 shillings at back South African forth and I can do a mapiano mix yenye nazungushwa Nairobi nikakanti sawa kimuzia mali. So now guys, I think now we want to kila mtu contact, so to tell them we are on game. Yeah. Yeah.